Ya, Shabani kaoneka, kazi unayo, hapo umeakanyaga. Umekutana na Mandonga mtu kazi, tarehe 30 Julai, utajuta kuzaliwa. Aliyo kushawishi, utajilaumu. Umekutana na Mandonga mtu kazi, utapigwa ndonga, utalala. Hapa chinja uwa. Inaanza kumweka mbali zaidi na yeye. Shaka yangu kubwa, muda uliobakia ni mwingi sana. Sasa bado ninashaka kama Mandonga. Karim Mandonga mkana hapa kati yengine. Karim Mandonga kwenye matatizo. Karim Mandonga, Karim Mandonga. Karim Mandonga anataka kuinuka. Karim Mandonga anasema mimi bado. Karim Mandonga anahesabiwa. Karim Mandonga anahesabiwa. Mandonga, Mandonga anasema bado nipo. Safari isikubali. Safari isikubali. Karim Mandonga yupo kwenye matatizo, lakini miguu yake ukiangalia ni kama haitaki kabisa, inamsaliti. Anaenda kwenye neutral corner. Huku Shaban kaoneka. Ameona kwamba ina nafasi pekee ya kumaliza hili pambano. Kwa sababu Karim Mandonga yupo kwenye hali ngumu. Jana Karim Mandonga.